Wedo mare. Ajabu ni wa mikono wake. Drones ajabu, mark video. Ajabu shika video. Jerome wachara. Wakapi wanamfahamu wachara kwa gani? Jimangeni kiai ka. Wengi hawamfahamu. Yali kende mwenge hegi juma tini kani. Wengine ndio wanamfahamu wajua. Wachara ndio mmoro mose ti, mose yale injili ni ndio mose kongwa injili. Ni mzee mkongwe ambaye ni wa zamani wa injili. Mose yalo mateka ina. Kwa kazi sana. To nyasaye osemi yochopo konde maboyo kama kupoka chope. Na neno la Mungu kamfikisha mahali mbali ambapo sijafika mimi. Bendo watu ni ansani ayalo na kae online na watu kama na uongo. Anasema mimi ninahubiri hadi kwa nini? Ajabu makna video. Ajabu nishikilie video. Fuka. Amen. Yes or fine. Amen. Yes, as I was saying, vile nilikuwa ninasema that God has connected me with his servant here Michael Ochuen. Mungu ameniunganisha na mjakazi wake Michael Ochuen. Whom we've served with him for a long time. Ambaye tumefanya naye kwa mara mingi. Since the youthful stage up to this particular moment now we are having our own homes. Kutokea utoto wetu hadi siku hizi tuko na lango letu. Yes, his own home, I have my own home. Ako na boma lake nami pia niko na boma langu. We knew each other in 2000, was it in 2003 or 2004? Yes. Where we had a cruiser that came, Yala, where we had a women cruiser. This man of God is an anointed man of God. And he's somebody whom God started to use him even at his youthful stage. And I used to admire how God used to be working with him. And that God gave him the gift or the gift of to serve the Lord. Being a pastor at the local church there at home. So therein after he got a call to be a full-time preacher. So when I come here, na wakati nilipokuja hapa, I feel at home because I'm having my brother and my friend. Nilijihisi kinyumbani kwa sababu niko na ndugu yangu. I called him some days ago that I shall come here. Nilimpigia hapo nyuma nitakuja. To just on Friday night. Ijumaa usiku. Amen. Amen. And I told him that I'll come here and he accepted it so that I shouldn't be available here with him. Nilimwambia nitakuja na alikubali nikawa na yeye leo. And we have worked with him in some other churches that which are there side of Pondo and Judy. Tulitembea na yeye huko Pondo pamoja na Judy. We were with him and to the other side of the fellowship here to our inner side. Tulikuwa pamoja naye kwa nyumba ya kwa mkutano ya jana. Personally, I'm so much blessed. Nimebarikiwa sana. I'm so much touched with today's visit here at this church. Nimebarikiwa sana kuwatembelea hapa leo. The Bible speaks to us, how does it say, whoever has gotten it in your side there? Neri? Neri tiye nga tomoro, maja Ramatein Sofim, Markar Gode, Mark Ephraim, manyingene Elkana, Wod Jeroham, Wod Elihu, Wod Tohu, Wod Su, maja Ephraim. Kone Edimon Ariyo. Achiel le nyinge Hana, machiel le nyinge Penina. Nene engi nyithindo, to Hana no onge nyithindo. Yaka iga ngati no uok aidalane no biyo lemo, kere no timo misango, neje awa baro gendi mi eshilo. Kere ya wot eni kargi Ariyo, ofu negi Phineas, yodolo magje awa neni kanyo. Nalo chopo ma el kano timu e misango no pogo migepe ni penina machiege koria wote gi nyige duto no miyo Hana migepe ariyo nikech no hero Hana to Jehova no sedino e. Amen. Amen. Kitabu mar Johana chapter number 3 verse number 16.
Nikenti sae no ero pinya hinya. Omiyo no chiwo wuone ma midero ma. Mondo ngama oyie kuome kik lal. To obed gi ngima mochwere. Walemo. Nyasachwa manie polo malo. Kendo nyasachwa manigi teko ewi gik moko te. Wamiyi duong. Kendo akwayo kuom ng'uono ni isir wachni kod ranyisi gi teko gi nyalo e kanisa mar Oyugis Town. Nyasachwa ing'eyo ng'ato ka ng'ato mobedo piny. Message miketo na mondo awuoye kodgi. Akwayo mondo iwir wachni mondo odonje chuny ng'ato ka ng'ato. Roho Maler, akwayo mondo inyis Yesu kuom jogi kuom nying Yesu Kristo. Amen. Watuni amen. Amen. Nyasaye jang'uono oseyie mondo wachung' e nyim ka. Mungu wa neema ametukubalia kusimame hapa mbele yenu. Nyasachwa osemiyo wan mangima sani. Mungu ametupa uhai sasa. Weche mwasomogo ema biro dhi godo tiyo. Hayo maneno ambayo nimesoma ndio nitalenga dhahiri. Haya aliwat Nyasaye Kisumu na Masaya. Anahubiri neno la Mungu kule Kisumu na Masaya. Kanywende kama kibire tiyo dae kanyo. Hapo ndio ukikuja utanipata pale. Nasebedo di mission maruo pote kanise mano orae mundadia kukuo chiwo marikiko higa. Alikuwa na kazi ya kutembea kwa kanisa kufundisha matoleo ya mwisho wa mwaka. Na chako kinya tima tin ahinya. Alianza na mtoto mdogo sana. Iluongeme Akondo Church. Ambayo inaitwa Akondo Kanisa. Chaka bie kanisa maluwe ilu mbeni Duli Church. Haenda kwa kanisa lingine inaitwa Duli. Aduogo the main church ilu ni the mother of all within this particular place or division. Amerudi kwa kanisa ambaye ni mama yao Oyugis Town. Church of Oyugis. Kanisa la Oyugis. Nasaye niyo seye mondo korwa beni kodi kawono kumuachi mausemi wa. Mungu amekubali tukae pamoja na yeye kwa ile neno ambaye ametupa. Kibedo pin manaka kanyalo senyesewa. Ukiketi chini vile mhubiri ametuambia. Bedie kodi kamnyandiko giraba gikalamu. Kuwa na mahali ambapo utaandika raba pamoja na kalamu. Inyelo chano weche moko na Nyasaye. Unadirisha maneno fulani kwa Mungu. Inyelo pimune weche moko eyor ndiko kamoro. Utamwelezea maneno mahali ya kuandika. Kaeto kioro ne kata kiwe mundo som. Ukimtumia hata wati asome. Itiri wati mendo mule kabisa molo yu moko. Kuna maneno ambayo itamuguna kushima yangine. Mwenye wati ni alua mula prioritize on this one, then to do this one the following. Atasema nitaanzia hivi na nitafanya lingine kwa hivi ingine. Yesu Kristo kose ona. Mungu haniko nituma. En kod sababu gichuni ngato kodi ngato. Akona sababu kwa kila roho ya mungine. Kanisa maro Oyugis Town. Kanisa la kijiji ya Oyugis. En kanisa Nyasaye ose ero. Ni kanisa ambayo Mungu amempenda. Nyasaye nose waloune tige. Mungu haliwateua kwa kazi yake. Mondo uti chit Nyasaye gichunyu te. Ili umfanye kazi ya Mungu na roho yenu yote. Kendo kachung, kapachunge ni aonge sabaha kia wasore. Na nikisimama pahali niko sina sabaha. Kachung kenye mjogo Mungu yu Nyasaye. Nimesimama kwa wale ambayo wanamfahamu Mungu. Kendo kengeo Nyasaye ni ochalnare. Wanamfahamu Mungu wanafananaye. To, anahero kanisa. Manigi match ehi. Guwa ninapenda kanisa linalo moto ndani yake. Kanisa madhigi jai yalo. Kanisa ambayo wanaenda pamoja na mubi. Kanisa mawinjo ne tutu sahili. Kanisa ambayo ikuna usikivu ambayo inaingia ndani. Kanisa mamodo wach. Kanisa ambayo inapata kuhu.
kuni maneno. Katawa, katabati chamo watch. Ambaye inapata kula neno. Mane kanisa, manye luti mafu. Iyo niyo kanisa ambaye chapata kuina mbali. Nasae ose oragi message mar kundo kanisa kumkimibu mbili chiwo mar kikohiga. Mungu amenituma na maneno ya kufundisha matoleo ya mwisho wa mwaka. Mani manyaka wadigo ti. Iyo ndicho tutaelekea dairi. Niko wachonia. Andiko lasema. Amen. Amen. Ne waniki ngato moro. Tulikuwa na mtu fulani. Niluongo majara matayimsofim moro. Ambaye doona matayimsofim mwingine. Ento niluongo ni Elkana. Alikuwa naitwa Elkana. Elkana ni naagombe munda yudie kanisa maro Yugis town. Elkana nilitamani nipate kwa kanisa la Yugis. Elkana ni ngalo ibre kanisa ni kata kawuono. Elkana huyu anaweza kupatikana hata kwenye kanisa hili leo. En ngama duaro mondo otine nyasaye gi chunye te. Ni yule anataka mtumikie Mungu na roho yake yote. Remember ni nyasaye okonyal keti kanyo mudibed ngama okonyal tione. Kumbuka Mungu hawezi akakuweka hapo kama hauwezi kumtumikia. Watch now uruni amen. Amen. Nyasaye duaro ngato matione ode. Mungu anataka yule anatumia kwa nyumba yake. Samai nchire kanyano endo in kod giki manyasa ose keto kuri. Wakati kwa hapo kuna vitu ambayo Mungu ameweka kwako. Manyaka i return to him in a ways of to serve him. Utapata kumrejeshia kwa njia ya kumtumikia. Because the Lord has everything and he has everything in possession. Mungu ako na kila kitu. But now he wants to get somebody who can also again glorify him by ways of to serve him. Na anataka mwenye pia anaweza kumshukuru kwa njia ya kumrudishia shukrani. The Bible speaks to us, Church of God of Uyugis. Mungu anatunambia kanisa la Uyugis. Now this man is somebody who had his own family. Huyu alikuwa mwenye ako na familia yake. Uko uwe kumjogo masamoro nowe tedo nowe yani chokumilu mnijo nan kai ndiko jomoko no kini gine nan kini gine mnijo father wengine walijiweka ni brothers and sisters mama moro milu mnijo mama moro mama aranyoro no mnijo senyoro mama mingina niliambia jana nigedi gedi timo shere moro mar sister moro kumoro nan not sisters nan moro kumoro wanaenda kufanya sheria sherehe ya nani fulani ni korogedi ma orwa ginyasi wamewakaribisha kwa nyiso mama nito takuya ne ngando mondo dikatelo mondi eka ekudi nyasi ma wale kumbiria haoleke ndio mwende kwenye sherehe no nyera nyera sara ndio ni kwa kikanji wa keto cha kuwa no alicheka tu akasema ni kisha ano kile keto chemba kwa dichabu wewe utaalika chakula chetu tutakula hizo bana nikijana dina de sherehe mali nan sherehe ma sasa ni kwa sherehe mwenye hajaoleka hajaoa hizo bana luongai sherehe mari kakuri pango ni watimni arus uniite kwa sherehe yako kipanga amini nifukidhe katerini kat lakini brodia ukisepa nilo okini ninajua ukawapo ujaoleka lakini utapanga utaenda amini pokikendo tini kat brodia kakieka kiru ibrodia so ninajua hujaoa lakini unapanga kuoa tawu kumjogo maneno sewa nani koroka dikatendo katoka dika okakeni ninaongea kwa wale walisema mimi so that's so much different. There's some another thing else, but now we are serving the Lord, the God who called us. How is tofauti lakini sasa tunatumikia Mungu ambaye alituita. Bible says that this man, he was serving God and he was doing so each and every year. Mungu anasema huwa alikuwa anamheshimu Mungu alikuwa anafanya kila kitu kwa kila mwaka. Wherever he was going, he was giving to God. Mahali popote alikuwa anaenda alikuwa anamtolea Mungu. And was so again when it was reaching the end of the year, he was going to Shiloh to serve God. Ikifika mwisho wa mwaka alikuwa anaenda kule Shiloh kumtolea Mungu. Hallelujah. Amen. He was giving God that which is concerned with him. Alikuwa anamtolea Mungu ambaye inamlingania. That which deserves him. Alikuwa anamheshimu. Bible speaks to us. Biblia inatuambia. That it reached a time that he could now separate some baggages or some luggages or some gifts that which concerns the Lord through his daughters and sons and those again the wives. Ilifika mahali ambapo sasa alikuwa anatofautisha vitu ambavyo vinamhusu Mungu na watoto wake na wake wake. Now this one that he
you could now go, this one is for Atino, this one is for Anyango, this one is for now my wife Anna, this one is for my wife Penina. Alikuwa anajitenga ili ya mke wangu Penina, huyu ya mtoto wangu, huyu ni Anna. And he could go with them into the Shiloh's temple, the temple of the Shiloh. Alipata kwenda nao kule Shiloh. Now he was doing so because he was valuing the life that God has bestowed upon him. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu yale yote Mungu amemfanyia. And I swear in this church today, God has a plan for each and every person. Kwa hii kanisa Mungu kuna mpango kwa kila mmoja. You know what, my dear brother, sister? Unajua nini dadangu, brother? As the way he was just elaborating that child, he was just hanging on a tree just to play around, but now the child fell down and he has now passed on. Mungu amesema huyo mtoto alikuwa anacheza tu kikawaida, ameanguka lakini sasa amepotea. My question would be, swali yangu ilikuwa, have you ever questioned yourself or have you put some question and answers before yourself? Je, umejiuliza? That the way people have been dying concerning this spirit of corona. Vile watu huwa wanakufia hii ugonjwa ya corona. Many have been declared dead and many have been announced to mortuaries and such things, so they are no longer there. Wengine wamekuwa kwenye mortuary hawapatikani tena. Church of Uyugi, can you say amen? Amen. Can you shout amen? Amen. And this is now my slogan. I want to ask to go together with you. Ninataka tuende pamoja nanyi. That when you do my amen. Ukifanya amen. Or when you shout amen. Ukisema amen. I want you to do it with all of your hand in front. Ninataka uifanye na mguu yako. And don't just rest in the church as if I'm in a certain hotel or in a certain guest house somewhere. Just lie relaxed. Nothing. We are not the church doing something. Your body was to do something. Your mouth must do something. Ninataka kitu. Can you say amen? Amen. Hallelujah! Amen. Yes, that's what I want. Hivyo ndio ninataka. Because we want to ignite fire inside you. Yes. Moto iko ndani yenu. We want to ignite fire inside your life. Ninataka moto iko ndani yenu. Because in the gospel there is always fire. Kwa sababu injili iko na moto. Amen. Amen. As we speak, God is here now speaking to you. Na tukiongea Mungu anaongea na wewe. John the man, the apostle was saying something. John that in the beginning God created the world. Tokea mwanzo Mungu aliumba ulimwengu. And that world was created out of nothing. Na hiyo ulimwengu uliumba kutokea kitu. And by doing so, the word, it was there to create everything. Na neno ilikuwa pale kuumba kila kitu. That word created everything that was there. Neno iliumba kila kitu ambacho kilikuwa pale. And John said that now that word was there in the beginning. Yohana anasema hiyo neno ilitokea mwanzo. And it was there with the Lord. Na hiyo neno ilikuwa na Mungu. And it was the Lord himself. Yes. That word turned to be the light. Yes. It shined into the darkness. Darkness was now overwhelmed. And that would light now shone everywhere. Sasa, nuru iko kila mahali. It will illuminate the whole world. Itakuwa kila mahali. Hallelujah. Yes. It will illuminate all of the world. Itakuwa kila mahali. And everything was now revealed. Kila kitu ilalima. And the Lord said, I'm not okay. Mungu anasema ni vyema. It's so beautiful. It's so much okay for me. That's when I am preaching the word. I am preaching the word. That which was there at the beginning. That word was there with the Lord. It was God himself. I am preaching God himself here. I am presenting to you Jesus. The word is alive today. Yes. He was given as an oracle. He was given by the Lord. That when he was there on the world, kama alikuwa kule ulimwengu, well, he was given up to the whole world. Alipewa kwa ulimwengu kote. He was given to the whole world. Alipewa kwa ulimwengu kote. God himself is a giver. Mungu ni mwenye anapeana. He listened to me clearly. Wewe unipate vyema. That God is a giver. Mungu ni yule anapea. He cannot distract us to give when he's not a giver again. Hatuwezi akatuweza wa kupea kama he is the giver. Yeye ni wa kupeana. He felt it when he was giving up Jesus. Alikuwa alipeana Mungu. Remember that he was the only son. Alikuwa mwana wa kipekee. The only son. Mwana wa kipekee. Was just there in the throne. Yeye alikuwa tu mmoja. No one else. Hakuna mwingine. So he gave him the only one. Alipeana kwa ulimwengu kote. The whole world. Kwa ulimwengu kote. For him to become the salvation. Ili akuwe wa ukombozi. Hallelujah. You listen to me, Evans, eh? That the salvation comes to the whole world. Wokovu ulikuwa kwa ulimwengu kote.
the grand finale. Matuleo. We're now at the grand finale. Tuko kwa matuleo. You know where else at the tournament? Wana tuko na mchezo fulani. Of two teams or some several teams. Wa timu mbili. Which are playing as a field. Wanatembea wanacheza kwa filimbi. Now this better the knockout of each and every game. Itakuwa na magongano kwa kila. When you are being kicked out with, or you are different even long ago. Kama umeshindwa. You are taken off. Utatolewa nje. From the main field. Kwa hiyo uwanja. Another shall meet with another winner. Na atapigana na mwingine. We shall win and meet with another winner. Atagongana na yule. So this one it will come down the grand final. Sasa itakuwa mshindi. Whereby now the winner meets the winner. Mshindi atapigana na mshindi. And they want to get the winning pipe. Watapata mshindi kuliko mwingine. You have been serving the Lord since January. Wewe unatumikia Mungu kwanza January. You have been doing so since January. Wewe utakuwa unafanyia Mungu. You've been doing so in every Sunday that when you come here. Ulikuwa unatumia kila kwa. Always when you come to your service. Ukikuja kwa service yenu. You give to the Lord that which you have. Unapea Mungu yule ile unayo. Now this one is called the greatest one now. It's not the same as the one that you will do on Sunday. Si kawaida kwa ile unafanya kila Jumapili. Want to understand it very well. Nataka unielewe vizuri. It cannot be compared to the one that you will do all on the Sunday. Ni tofauti na ile unafanya kila Jumapili. It is the grand one, the biggest one. Ni ile kwa maana imebeba yote. We can call it the supreme one. Ni tunakusa imebeba yote. We can call it the bigger one. Ni imebeba yote. The most greater one. Ni ile kusa. The gift of all gifts. Matoleo ikuu ya. Can we shout amen? Amen. Watch any amen kitu. Amen. Amen. Tore tu mbika. Sina kama amen. Amen. Kama ni amen. Amen. Na kale bali mimi miranga. Watch any amen. Amen. Na sio bwana ya kiwa ni. Mungu abariki mtoto wetu. Kama shoti amen. Amen. Now the Bible says. Biblia inasema. And that when that day that at the root list. Kama hiyo siku ilifika. Kama went to the church. To the temple and he went there with all of his gifts that he had paid together. Alienda kule Shilo na watu wake wote. He had his wife called Penina. Alikuwa na mke wake anaitwa Penina. He had his wife called Hannah. Alikuwa na mke wake mwingine anaitwa Hannah. He had his daughters. Alikuwa na wasichana wake. He tied them together. Aliwafunganisha pamoja. Na tokaona ya thini keti maji loko kalo tugombeleka. Hallelujah. Amen. Kena ukani. Mama mbona no mora kama mora kosa cha. Kanisa mora kosa cha. Hapo ndo church. Mama chaburi yalo kome. Kumbara mbona madhi ye. Mama cha no mora ye. Ule mama ni mifraisha. Yungu nuri yeso. Amen. No mora ke no kwe do chunya. Ali mifraisha. Ama kia ya nane ni kama nende kwe achaka weka ma. Yibi sisi kuwa. Mama cha pako na sai. Anasifu Mungu. Utrafi na sai kichunye te. Anasifu Mungu na roya. Mero mo moro mero. Mora. You know pack mo pack mo kunyore te. Hallelujah. Amen. Yeso pack ai. Amen. Mo kunyore. Na tele mane go ta no se witopi. Mtoto alinyonya. Na tete bana na no ruma nyoro. Ule mtoto nilimwona ruma. Na ile ni picha ruma. Ruma. Na tete no pile pile katano cha chako pako. Hey, na tete chako yuko komero chako yuko mate. Kimeko rogole do. Ndio tete yuko kuru na mawili yongi. Hakuna mwenye anakujali. Tumero no muhamu na kabili mbele kile. Yeso paka ina. Amen. Ramu mini muwe kala yuwa kuru yola angara ni kamari. Aya. Kati manga mwenye wa kereto kuru kane ke kuru dewa. Kuru doma kuru yola angara ni kamari. Kutu misa la mwenye sari. Kifika wakati wa kuwa. Yete chako no wende chile koni. Choto wa kamari. Mama la mwenye sari. Anaoka. Umele ya pita kuru. Uite mwenye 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 Hallelujah. Amen. Mama kabro yalo pomichin morokendo. Mama ntabu. Ngena nake pokraromo. Bofwana sachi komochini. Amen. Ndiye sichi kokino kifuna wimu na tima manyitu. Na wakati tomacha manyorocha. Na ile aja. Mota kumya kimoro. Ndiye ndo ngasa. Bofwana ngati kete kete tren mangi. Mtoto aleko tunyu. Ora yo akwanda kamie tatade. Tosha. Ndiye ngabidi na kile kaja kwa mya. Amae okena chaka chale. Ndiye tomoro isemo chumpini lemo. Umevutisha unaoma. Na pitani ya chande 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 mulungu wangi. La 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 kwa ngi. Anazama macho. Na pinga lo ali amae. Kwa msalimu anmata we amata ne. Ndiye lemo moro kedo siboti. Tuamngi. Turimidali. Na pitani ya chande
You would have been buried some days ago. Now because you are alive today,
that is what? Now ukiona inalinganisha. The God is worth 200 shillings. Mungu anatoshana na 200. From January up to October. Kutoka January hadi October. And we were having corona. Na tulikuwa na corona. Which had been declared. Ambayo ilitangazwa. A national. National. Pandemic. Pandemic. And now today. Na leo hii. You are now breathing. Wewe unapumua. The breath of the Lord. Mapumua ya Mungu. Many are the mortal. Wengi wako mchana. Many have been buried. Wengine wamezikwa. We are so sorry for those. Wewe tunafanya pole. Who used to be watching even citizens. Wengi walikuwa wanatazama citizens. For Bukeko. Wanatazama Keko. Na Bukeko. Bukeko. He was no longer there today. Yeah, but he can't now. We are having the people who are writers and the writers of the books. Tuko na maandishi wa maneno. Who are no longer there today. Hawako leo. Let me tell you now. What are you promising? And that the Lord has given the breath of life. Mungu amekupa pumzi. Don't take it for granted. Usichukue kama ina. Can you say amen? Amen. Can you shout amen? Amen. Can you shout amen again? Amen. So say amen. Amen. Don't take it for granted. Usichukue kama kawaida. Don't compare it. Usilinganishe. With all the smaller things. Na kitu kidogo cha to make the army. Ambaye utasuka. Can you shout amen? Kwa bali ni Yesu nasema. Ni kuita. Unajua? Jumabeleo. Kitu kile mochani. Watu wazuri wako mochani. Jumano chongo na kwingi mabele. Wenye walishona vichwa vizuri. Man God even a very good makeup. Walikuwa na makeup mazuri. So beautiful of them. Walikuwa wameumbwa kuonekana. They are in the mochani. Wako kule mochani. Very great men and women. Wako wa baba na mama. They are in Aga Khan Hospital. Wako kule Aga Khan. They just but using the oxygen of millions of shillings. Wanatumia tu oxygen ya pesa. There's nothing that you can pay concerning that breath that you are breathing today. Hakuna kitu ambacho utalipa kuhusu hiyo pumzi yako. Again, there's no one who can come to you and charge you. Hakuna mwenye anakuja akupikie bei. Concerning the breath that you are breathing today. Kulingana na pumzi ambayo unapumua. The oxygen that you are breathing today. Mapumzi ambayo unapumua leo. There is no one who can come and charge you. Hakuna mwenye atakuja akulipishe. Can we shout amen? Amen. No one. Hakuna mmoja. I tell you there's no one. Ninawaambia hakuna hata mmoja. God is so gracious. Mungu ni mwema. God is so gracious. Mungu ni mwema. For those who are listening to me. Mwenye wananielewa. God is so gracious. Mungu ni mwema. He has never changed you. Hakuna kile amekuitisha. Concerning that which you have. Kulingana na kile unacho. It is only the grace of God. Ni neema tu ya Mungu. The love of God. Ambaye upendo wa Mungu. You cannot compare him with. Hawezi ukalinganisha. You cannot compare him. Hawezi ukalinganisha. Again, I'm trying to this not to open up your mind. Ninataka nikufungulie mawazo. God is even bigger than miracle to have. Today. Mungu ni mkuu kuliko kila kitu. But you can now magnify him. Na sasa unaanza kumshukuru. To a level and say that. Museme. Even if I cannot afford. Hata kama sita fikia. 100 shillings. Let me say that one as an example. 100 tu. But I want to make sure that you need that 100 shillings. Nataka nifikie 100. Even if I cannot afford. Hata kama sita fikia. 50,000 shillings. Alufu hamsini. I want to make that one to be assured because the Lord has done even more than that. Nataka nihakikishe. For my sake. Kwa ajili yangu. Bible speaks the book of 2 Corinthians. Second Corinthians. Corinto wa pili. Yo Corinto mara rio e na urumuma. Corinto wa pili. Ya lima ongi mwaka. Ya lima ongi mwaka. Mwaka pia wana Biblia. Eh. Eh. Mwuma kuku ninyo. Eh, ne kanyo. Weo. Mwuma li neo. Eh. Eh. Yo ongi mwuma. Iko wapi? Hebu nipe. Jameni. Jameni. Iko wapi Biblia? Hebu nipe Biblia yako. Iko wapi? Mariere. I think renovation. Conservo poca remo,
Ulichungiwa ng'ombe. Ukwal doke dalani. Ulibiwa ng'ombe. Nisho pake.
kako kwanto kila nami jinsi wa riba ngombe kwa boma yako tujalo kwalo do mwenye ameiba ngombe ikiae mjui ni nani kai toko sasa chochori chako chako to mwanako akakufa tena sio kawacho inacho example yani nimetoa mfutu mfano hizo mpaka ene chori chako to mwanako anakufa sasa kata ndipi moro chako to au mtoto wako anakufa kata wapi ni moro to ama familia yako mingi ndio kwa pesa marika kidi participate wa timarilia nataka pesa jinsi utakusaidia nini wa motem mato ulipata majaribio mengi makoro kata mimi nikisema kuna kadala ni hata kama pengine zilishaboma mama yako ndugu ni mimi nikisema kuna kila pili kitele jela huku pia wameshika mtoto wako akapeleka gerezani ndio ni mimi kuro sheto kuro wako pia amekufa yuko sasa this is the for the thing that which were happening to the church in your kitchen at the neck of kanisa of Macedonia kwa Makedonia kanusheme tema tot e mashira majaribio kwa niki no me donegi iliongezeka kwao korokiki kena sasa usinileche nido wadonyo tayo kariko wanilizika karibuni korokanya chuo nina sai siyezi tolea mungu sato kinegi nikane na hawa likuwa wapi kiki kena usinileche nani chano maskul fi watiko na shire ya kare shule sato kinegi nikure na hawa likuwa wapi kiki kena usinileche nia nakichilia kwa mimi ni mjani nani anilatima uwe nikino senilo mimi ni yatima Kiki kena usinileche nitaona shuka boya kwa mwamba ananipiga aonge kuoda sina mali kwa nyumba yangu kama kuenda kana pesa acha niachi pesa oh kuenda kana shilingi achia wewe sikunia chete shilingi usiotoa bana kike kila siku ananiambia kana kiki kena kana usinileche hapa mama watu ni nenda sema ete makopo kama kidio mimi e mashira kwa kiki no me to neki inaongezeka mawe kwa no me ni vipi uongezeke sio mwanu jamani mwandu si mali peke yake bible speaks of mwandu mkundo biblia inanena kuhusu mali mingi si what haleluya etema tote mashira kwa majaribio mingi kwa dhiki na mmeto niki iliongezeka mimi shedusha na satia sana example today wacha niseme kwa mfano kanu sema jaodi Mwana wako usema kio seteleka jela ameshikwa akapeleka gerezani pili moro bende mtoto yako mwingine pia leo mako la tena atomoro momiri alishika mtoto mfulani akapea mimi hilo ndimo nina kichuru ndimo ni penalty fees wanataka ulipe penalty amen amen Mandi mimi mchidi kama kwa kanisa la kanisa je inaweza fanya ulete sadaka kwa kanisani kiki moro ni kichidi kwa sewacho Sawa chana ina noma sakamu sasimari uniko lakini mane manya karatu ni moro makuru ni kodwa ka kini bitu akakacho ni fulani Dogi ni kodwa manu peka ina Daona hiyo ni ngumu sasa Yesu baki Amen Yeye ni kodwa manu ni wapi mapeka Daona kama ni jambo ngumu Niko watu na kama ni wasomo cha ile mlinde kilibuko vile Ecclesiastes chapter number 11 Bonjour bien am ah Nini yude bandalo mangeni. Aha. Ognijia biri opo. Hey, nyaka ijia boro. Ni mariki ya watu barach. Manadi mubiro bedo epin. Basta bafo. Ngama keto chunye kumwinyo yamo. Okno chuko. Ngama keto chunye kumwinyo yamo. Mwenye na weta ziro yaki kusikia mapo. Okno chuko. Ata tu amen. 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 Ngama keto chunye wachibati mladaragi mwenye na weka sikio yake kwa yale yetuneko boma okalo chuko okalo chuo kodi hata kwenda mbegu akubiro chuoya hata kwenda mbegu amen koroto kanisa mwawele kwa mginiendi asa kanisa mba chunanenea okunegi geto chunegi kumu ito kuito wachibati mladaragi wakuweka wea kukusikia manene ilikuwa na tete wachibati teme kormasira nene ya dhiki na dhiki leo kiketo chundige wa chego wakueka wewe yao tomato mana kuhuyo magwepo nometo negi waliongezewa nometo negi chiu mwandu mogunda waliongezewa uongeze kueka mali mingi nometo negi chiu mwandu mogunda mogunda mwashu mogunda mogunda Okumatizo tizo? Si, ndogo ndogo. Mogundo. Mingi.
Ngama keto chunye kumuino weche magiyamo. Mwenye na weke alo yaki kusikia maneno ya upepo. O kano chuo kodi. Hata panda mbegu. Nijo wadua. Mwenye na kakua niki kedo. Wadua kedo. Tunataka kutenga. Kwa pesa. Atuna pesa. Mwenye na kakua mwenye kimoni jete nilive kanisa. Tuko tuna wajani. Kiyongi kukweo kono ki. Tuko tuna wajani. Aleluya. Amen. Wajani kutu niwebele. Non è che morire te che andate nel canisa. Continua a giare canisa. Quando ti tocco ma corpo come deployed. Continua a venire a giare giri. Che non è pesa. Non è pesa. Non sono là, non sono là, non si casa. Continua a venire a una casa. Niente, non è che non è che non è che ti. Già venire a rifugio a casa. Che non è che ti ha detto sani. Guarda, ci vuole la fanna sani. Niente, non è che non è. Ne già venzano. Ci vuole un chelo chambe. Vengi lì di letta. Non è che non è che non è che non è che non è. Tu scappi in India. Non è che non è che non è moro. Non è che non è. Non è che non è che non è. Watch it in the unison, the amen. Amen. Can you shout amen? Amen. Magiki. Mark Maranome donate chiwo mwandu mwogo. Nilifanya watoe mali mingi tena. Bwana Mungu acha watu kuleta na. Rudi turudi kwa wafanyi. Kumtema tute masira. Tema tute masira. Majaribio mingi kwa dhiki. Mwangi mwogo kitu cha mali mali. Cha mali mali. Kosa sana. Mwangi mwogo. Fura. Kendo cham margi mali na kukosa kabisa kanisa kabisa chiwo mwando mogundo cham margi mali kukosa kabisa kikinyesa ni ombe pesa msiniambie uaonge tichumatie sina kazi penye nafanya kazi aonge bichuo sina bwanangu madomia pesa bwana zalipea pesa aonge tena sana kisewea sina watoto wameniacha mimi kisewi tawita kama ano wamenichupa hivyo na madokonya kwa onge kuna mwenye anazalisaidia kwa sana na nani anino ke sasa na nani anja size ani kwa chano kwa wadu wa niko na shida mwenzangu akana na timu mango sijui nitafanyaje na vitera ndalo wamekataa kunipeleka kwetu aonge nitumia tera. Sina mume wangu. Nikichora no senindo. Mume wangu alishakufa. Hata kipo maana kilweda chill kenda. Niko tu na mkono mmoja. Mapo kuna tio mabaya. Haiwezi kufanya kazi vizuri. Yule gao dakitera. Shemeji wamekataa kuni. Mambo korofiki ni korile kenda kwa sababu kai. Sasa hayo ndio sababu. Nima gani sababu korime kwa kenda na? Hayo ndio sababu inaunaleta. A person of excuses will never give to God. Mwenye hako na kulalamika hata hayawezi peana kwa Mungu. Eh? Church of Uyugi. Kanisa na Uyugi. Can you shout in unison? Amen. Amen. Can you say amen? Amen. A man of excuses. Mwenye hako na malalamiko. Will never serve God. Hawezi tumikia Mungu. And if you know that a person of excuses. Mwenye hako na malalamiko. In the God's house will never serve God perfectly. Kwa nyumba la Mungu hawezi tumikia Mungu kamili. So when you speak to us. Biblia inanena nasi. That Elkana. Elkana. Valued God in an extra that now could have paid something. Ali guvala aliweka Mungu kana kwamba anaweza kununua kitu. He went to the house of God and came to the Lord. Alienda kwa nyumba ya Mungu akapea Mungu. That which was concerned with him. Chenye ilikuwa inafaa. It was calling his name. Alikuwa anaita jina lake. So that was calling the name of his daughter. Na kuchiita jina la. Then that which was called the name of the his wife. Anaita jina la mke wake. Bible says. Biblia inasema. Because he loved Hannah. Juu alipenda Hannah. He gave her a double share. Alimpea mingi zaidi. He tied double share. Alifunga mara pili. For the purposes of God to get a gift from her. Ili apate kitu kwake Mungu. It was an offering from God. Ilikuwa matoleo yake Mungu. It was a sacrifice. Ilikuwa matoleo yake. A sacrifice must go with your hand. Matoleo lazima iende kwa mkono. A sacrifice must go with your hand. Lazima iende na roho yako. Nyakadigi tuli. Lazima iende na roho yako. Sacrifice makasae. Matoleo mtumisha Mungu. Nyakawa tuli mai. Lazima ndani yako. Nyakadigi tuli. Ndio tuli. Lazima usikie na sukuma roho yako. Nyakawa tuli tuli. Lazima usikie kama inaenda na roho yako. Kanisha kaiba. Yes. Sacrifice macho leo
is something that goes with all of your heart. Kitu ambayo inaenda na roho yako. Something that goes with all of your mind. Inaenda na mawazo yako. It goes with all of your strength. Inaenda na nguvu yako. You sacrifice yourself. Ili utolee body. You sacrifice something to God. Ili utoe kitu kwa Mungu. And as you sacrifice to God. When you unatoa kwa Mungu. You give all something to the Lord. Unatoa kwa Mungu. What am I saying? Ninasema nini? That God sacrifices himself. Mungu alitoa mwana. He sacrificed his alitoa mwanake. He sacrificed him. Alimtoa. He gave him the world. Alimtoa kwa ulimwengu. In order to serve the world. Ili atumikie Mungu. That which goes with all of your heart. Ili ende na roho yako. You are the only son of his throne. Ilikuwa tu mmoja pekee yake. He would have given him. Angempea. But he sacrificed. Lakini alimtoa. To give him. Ili ampe. Hello church. Amen. Hello church. Amen. He sacrificed to give. Alimtoa ili apeane. In order to save the world. Ili ausaidie ulimwengu. Morgi mogundo. Furaha yao mingi. Kilo chal margi malle. Nakukosa kwao kwao kabisa. No margi kiwa mwando mogundo. The word mogundo. Iyo maneno mingi. Amen. Amen. The word mogundo. Neno mingi. Is in plenty. Ni kitu yenye kwa mingi. Is the big one. Ni kitu kubwa. Something that I'm able to be counted. Kitu ambayo yezi sabiwa. The word mwandu. Kitu mali. Okidiluwa nimiti anachia. Uwezi ita ngombe moja. Nye ni mwandu. Achi ni mali. Na kawela hiya deka nwe. Ziwa ziko mbili. Kwecha kupani chitika mwandu. Ndiyo utaisabu wewe. Na ukuro chacha mali. Mwenye mekosa kabisa. Na ni kodi mwandu mogundu. Alikuwa na mali nyingi. No chimo na ruwa. Alitolewa mfalme. Jacha na mali. Mwenye ana hata kidogo. Ene na maonga kata kata chia. Ni yule mwenye ana hata moja. Can you say amen? Amen. Onge mkatani. Ana hata moja. Kata chia. Hata moja. Jacha mali. Mweskini kamilifu. Kata paka. Okono nyari gimo, yudo gimo mwenye chame ona. Hata paka yesi pata ichinyi takula. Oye maonga kata yone katani. Hata panya kula kwa nyumba hata moja. Halo kanisa. Amen. Nyo chile hondi kati yale wacho moro na yaloga. Nilisikia mbili ya kisema. Nicha nyalo mio itraina ayethili sachichimo kaki nyalungu. Kwa ufukare inazafanya ufunza watoto wako jizi unazawaita. Kap diponi gitungo kiyethindo kachacha. Kama wanacheza na watoto hapo. Kaki tungo kachacha tukini kiyethindo wadegi. Wakicheza hapo na watoto wenzao. Nise traini pili. Ulishawafunza jinsi kuwaita waenda wakule. Ukishapika hiyo chakula chako kidogo hiyo. Unaye jinsi ulishawaambia nitakuchapa. Kata, oje ni ya. Ama anasema. Amen. Amen. Apiyo. Apiyo. Mano watch me. Yo ni show yako. Mano watch me. Show yako. Nyati usengenidwa. Ili wangeje. Yo kati yema anaitwa chakula. Mano watch me. Yo ni show yako. Kuna kitu kusale ikizipindo oringo dio. Mtoto anatoka anaenda kwao. Ni chim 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 chim. Kula karaka. Timoje chamali. Yo ni ya cha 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 na kudie polo. Mwenye hana kitu hazi na. Cha cha na kudie polo. Alimshika tu kwa Abraham. Ngoma yu wako rambi. Ni mwenye nalia sana. Kuri oya oya wada. Ya chani oye. Mwenye ahana. Ngoma oya kumara mora. Alibembelezwa. Yoye. Alibembelezwa. Yoye. Alibembelezwa. Ngoma oya. Mbasikini mtubaya. Yusufa. Yusufa. To mindi watibu mdo gondwe chamba. Na hii tunafanya ni tuwatoe kwa umaskini. Yesu Kristo mwuri na saa eni chiu. Yesu Kristo mwana mwuri mwuri matolewa. Na duwalo mwana mwuri mwuri rasichi. Alitafuta kumboe watu. Mwuri na saa ome nika mwandu. Ili mungu akwe wenye mali. Teyori yudo nchi. Kwa kupija kutafuta watu. Na normal. Wenye walipotea. Mwuri mungu na saa chiu. Iwa kijeshi kwa kimungu. Jineje jitilo seka kwa kwa. Watu ushitani ilisha mwuri. No
ya kikuwa ni kukuta Maduongu Kubwa Motamu ni kikidhano Winye sari Akakataa binadamu wasisikie Mungu Nasebe kikiwidi lambe Mungu pia sisikie naomi ya kikiwidi kolemu Wasisikie kama naomi Noshepo wina sari gidhano Alisha tenganisha binadamu ya Mungu Noshepo wina sari gidhano Shitani alisha tenganisha binadamu ya Mungu Mawacho ni ya Akasema Nidhano kikiwidi sari nase kikiwidhano Kwa binadamu wasisikie Mungu Mungu wasisikie binadamu No kelo Rito Anilete nabi Watu ni amen Amen No kelo rito Nilete nabi Niko wachonia Niko inasema Chamari Mali Lomeligi Chiwo Mwandu Umasikini wa wili Ufanya wa Toi ni mali mingi saidi Kenja chan Pilikodu waka Kama wei ni masikini na ukonasi hapa Nasaidi wako ulike chamari mali Mungu anataka kukosa kwako kukamilifu Kedo wa shua ika wana kwa wane choprogini Wache ni kwa mia leo kama chuku kwa mkuchaka You are a vessel of God Wewe ni mtu wa Mungu That God wants to use you in a special way Mungu anataka kutumikia kwa njia kamili The way you are living is not pleasing God Jinsi unaishi ya ifraishi Mungu He wants you to live a better life Nataka uishi maisha mzuri Hallelujah Amen. By ways of giving to God. When Jia ya kupea Mungu. Shuma liko igani. But leo ya mwisho ya mwaka. It is the greatest one. Ni ile kubwa. It is a combination of all of the people that you've done all of the year. Imeunganisha mingi. Chaka Januari na kasa mwani kodi ni. Tangu Januari ya disasa. Leo kawachi hindi wako lesani. Sisei unataka kutoka. You don't want to lead to God. Utaya haidi kwa Mungu. God, I want you to also to enable me to live up to December. I shall keep all of it. Mungu kinikubali ni fiki December nitatua hii. That God is always a watchful to everything that you say. Wa Mungu huwa nakane chenye unasema. Nasai always or rango kini watu. Mungu huwa natazame chenye unasema. Whatever you shall speak to God. Chenye unasema kwa Mungu. God. God will be watchful unto it. Mungu atangalia. He shall record it. Ataiweka mahali. And he values everything that you shall give unto him. Na atasema kila kitu yenye utamwambia. Ogromia according that according to what you just prayer chenye umesema. Amen. Amen. Ndiko wachonea. Ndiko inasema. Na machiwo mpia lore. Mwenye anatoa mingi. Na sabro mie motia lore. Mungu atampea mingi. Tunama chiyo matisi. Ni mwenye napeana kidogo. Morem. Kidogo. Nasebilo mima na morem. Mungu atampea chiyo kidogo. Koro yobe rangi anayeto. Nyasaye ni arundo gola kane kota. Sasa we pia tazamu wane hui mungu anataka nito. Hii mungu school fees. Mungu ni chul next year. Nye. Kuna kare ya shule na kwa ulipe next year. Hii mungu school fees. Mungu ni chul na ke college next year. Nye. Kuna kare ya shule na kwa ulipe kule college. Hii mungu kodi. Hii mungu kodi watch. Mungu ni team next year. Nye. Kuna jambo unataka kufanya next year. Nume. Hii mungu yao. Shop mari maduong next year nge Nataka kufungwa duka yaku kubwa nimejua Ange ni doma dobiyo nuwami next year Yonge mamoshe nuwami Nataka mahali peleke mufi next year Kuko nuwami laka sani Uja pelea, uja peleka mahali Hini meni ni kani kilikowi Pukuno nuwami kumalote Kwenye pia uko hapo na weni dende uja peleka mahali Nyasatwa ni nyo yao Wewa ni wenche na zafungwa Niki ni nyasaye mada chiyo Kwenye mato leo No chiyo wane mamidarma Yesu Kristo mwana sana Yesu Kristo mwana Mungu Unorespi Hini ya kumoyu ni mwene Ni wachone ya Niku inasema No chuo wane mamidarma Anitomo ya kimoja Na mwana chiyo Wene matoleo To chuo kimoero Anitua kiti nyo mpe O sacrifice Anitua Himself mwana sana Mwana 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 To God of the giver Hini ya kuwe mwana nyo Hallelujah Nasaye no chuo wane mamidarma Mungu walitua mwana ke Ya chuo mamidarma soero Mwenye anatoa Mungu amependa. Wanisi njini moro mabeto wa mati. Jina mbaye pungukiwa wacha ni kwa. Wanisi njini moro mabeto wa mati. Wacha ni kwa mimi jina mbaye pungukiwa. Jachimo kito kwa mbe. Mwenye macho ni Mungu anatoa hata kama hajakoko vizuri. Mwenye kito kwa mbe. Unisikia kwa vizuri. Jachimo kito kwa mbe. Mwenye anatoa hata kabla hajakoko kwende kimane. Hiyo ni kuna kitu kwende kimane. Jaona kibali kio kwa maisha. Ngini ndivyo pia. Unajua wewe unaongoja. Kina saye polo mano Hata kama sina pesa mtaenda niishi na Mungu mbinguni Nani mwanishunia Nani amekwambia Ni kina saye domo nipende polo mato kiendo ikuma kumakupinye Mwa Mungu anataka ukue huko kitu lakini wakuna vitu za uki You must enjoy things of this one Lazima wanze hapa chini Kiki makupinye kini mekwa Vitu ni hapa ukuni mwengu ni yetu Kina chaka nwoyo Na vile tena Mwanda makupinye kini mekwa Bali ya ukuni mwengu ni yetu We must enjoy
God gave the light to the world to illuminate the world. So we are Illuminatis in the gospel. We are the blessed of the all people. You must be ignited in the gospel and again to be illuminated in the gospel. Because gospel can put you out. What do you want to do? It is? What's your matter? Kennedy? A must. Lazima. Must. Lazima. God must change your life. Lazima munga badilisha maisha yako. Giving is very powerful than anything else. Mzuri kushinda kila kitu. Jachiwa kitu mungu kuwa mabaya. Henry and the family. Kuna familia inaitwa Henry. Sabana nyono kanisa cha. Wakati nile kama cha. Penye tulikuwa. Tumoko magumu masikini. Neka loga kanya. Umasikini walikuwa napita. Niki na wageni walicha. Within 2 days. Nasema amejenga nyumba. Matilo swase. All of them on the ground. Na walikuwa chini. And it's a big house of the church. Na ku nyumba kubwa. Eh omera. Walikaje leo mambo ya kile ngamwe by the. Kwa hapa ine. Angale mbaya kisuna kwa mabegi. Yule toka hapo mbele na. Henry kidaode. Henry na mke wake. Gina ni timu ndo unijo. Mtu mwingine anaitwa John. Kwa gina mwana yeye huko kanya kanya. Ndio tunabudi tuna. Mera, mama moro na mama moro ni sakadi timu na nene ile hapo ringe. Mama fulani aliniambia ni mara cho pita kacha. Pale chini. Utimu na nene ndio pasta. Akasema mchungaji. Wana kana kaloga karikani. Kama nilikuwa napita. Mera na kaloga kareto ni kitu. Mimi na upiga kwa nguvu.
hizo bali. Tunatumuruna nini watu mango? Na mwingine anaona nini? Wanjua ilumina? Wanjua iluminati. Tumarika na ubiro kanyo. Baadaye ya kikuja. Uchuni janemu. Ene mwana ukumu kwa wepi. Kwani mwenye kukiri ya mwenye chene kuwame. No wale ndio kuchuwa nini. Kama tunatua shetani. Yesho pati. No wale ndio kuchuwa nini. Atukono na mkura sende. Ahead of the church. Asewe ya sende kisumu. Mimi shkulisha. Ate ni kenda. Ene mwana ukumu wepi. Sao sao. Yenye aliyanguka. Mwene mati mwoneno. Yenye anafanya ushu. Mama mwono ni kiri. Just. Jaiketi cha. Mwono wale ndio kuchuwa. Pamoja ujia ya doni. Hallelujah. Kibati mwa chenamo. Chenye nyayu kusama nini. The spirit of poverty can put you in a very bad situation. Kwa hiyo roho ya umaskini za kuweka mahali baya. Amen. Being poor is a very bad spirit. Kukua umaskini ni mbaya. Can you say amen? Amen. Kimono wabere ni sosa kiloni. Kitu mzuri Mungu amekuletea. Being poor is a very bad spirit. Kukua maskini ni mbaya. But you know the word poor means inamaanisha passing over opportunities repeatedly. Kupitia juu ya nafasi mara kadhaa. Opportunity to pass repeatedly. Nafasi imekuja kwako lakini unaipita. You can't get any access to it. Uwezi pata hiyo kitu. Yeso baki? Amen. Simpe na witi moro. Sikata nangu wanga mama alu makani. Awa magonga afa ya kweni. Halamwe uru. Amen. Duwa sepoza na tindi mnudie college. Anataka chukuru. Ni asa pesa. Mwanja wa numinati mnoha. Iyo pesa sitaki. Kaduwa. Netina. Wabili kawachaku kwa ni muogo. Tukai hapa chukule muogo. Wan guangima. Kawa chukua nae. Tuantie. Nachuko. Tuo pesa mwanja wa numinati mnudie wa school. Iyo pesa numinati achana. Pendo tage tukuru kikwa chure. Now you are passing an opportunity repeated. Unajipita juu ya nafasi kila wakati. Niko nisho wania. Niko inatuambia. Nyasaye ndo chio uone na mtema. Mungu alichoa mwanake mmoja. Na mwenye kwa mikikala. Mwenye mikubali kwa kiasi potele. Niko ringi mambo chwere. Hakuna uzima wa milele. Yesu Kristo ndo kaka pinecha. Yesu Kristo aliona jinsi ulivyo. Kama chiwe mpi. Wakati alitolewa kuliwewe. Yesu baki. Amen. Viwe. Kanisa uchuru mataki neema. Amen. Chakiloni ya ima? Amen! Kamo chiwo, no kamo chiwe pii. Lipo tolewa ku ulimwengu. Pii nonu angoresu lokoka loku. Ulimwengu inipate ukombozi kupitia kati. Kitabu mwari Joshua. Kitabu ya Joshua. Chapter number 24 verse number 14. Mstari 24 mstari 14. Kamo nukono mwari unuwarje awa. Haa. Kutio na vitunu kito gadira. Nyaka! Lazima! Nyaka uchima mo! Kwanye nini? Nyaka! Uraja ulewe. Ura ulewe. Ule nasi. Lini ule ulewe wale kapesa. Okay? Indaka ni ula angabu katimba. Noma na lazima. Kumurumi shule nyasa? Nyasae. Wala mutini kumu nyasae. Amen. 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 Mwana sipiwe. Amen. Uratiba. Kumurumishile. Nasai. Wala mtini. Wala mtini. Wala mtini. Wala mtini. Komunu. Nasai. Wala mtini. Nasai. Yes. Amen. Amen. Nyaka toro watine nasai. Lazima tutumikie Mungu sasa. Ochuno koro. Ni lazima. Apako nasai. Amen. Kanisa
Brother Yugis, are you saying Yugis? Let me tell you. What did you want me here? God is a man to be given. Mungu ni mwenye inafaa apewe. And if you give to him, na ukimpea, he will always be glad with you. Lazima atakuwa nawe. Even if people are laughing at you, acha kama watu wanakucheka, then one day come and bow down. Siku moja watakuja wainamishi kwako. Because of how God has lifted you. Jinsi Mungu amekuinua. Shout amen. Amen. Naka koro. Lazima. Kama nukoro, mwono uruwe awa, kutiole kichunu kadira. Kino kula uru nyiseche go, mane uwele utio nigi loka aura. Kendo MC. Bull, mwono uti nige over. Bull, mwono! Nyingi mtumikie Jehovah. Watu kendo kama nini? Wa! Sisi. Wa! Kama nini kendi? One more, I want you to possess it now. What's in it? And that's what I can do. Number one, what? Yes, sir. Back. What? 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 In unison, that and when Naka Atine Jehovah. And Naka Atine Jehovah. What's what I can do? Mimi ndio kwa chama ndemdem. Amina katina Jehova. Wengine wanafanya. I want you to say it with all of your volume, with all of your heart, with all of your strength. Nataka useme na nguvu. Kusudi you to possess that word. Amen. I want you to possess it. Yes. Nataka useme. I want you to possess it. I want you to possess it. Amen. Amen. Naka atine Jehova. Amen. Mimi lazima nitumikie Jehova. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Continue. Tu kombe ndo marak, mantio nige over. Kombe ndo marak to Yugis. Itakuwa mbaya wacho Yugis. Can you say that? Amen. Now it goes away from the multitude to go to one individual. Inaenda kwa kila mmoja sasa. Now an individualistic possession now. Kila mmoja kivyake. You own it as a person now. Sasa wewe mwenyewe. You are self of the own house. Wewe na nyumba yako. Because when people were just listening together here, you watch who kama walikuwa nasikia pamoja. Sikuwa nikiona. Wengine walikuwa ni mwaga. Eh? Nikiona. Walikuwa nipeleka wakati pole kiona. Kama walikuwa nipeleka hata kuna jogolo ya yako. Hata kama walikuwa nipeleka tu mbingu. Mimi hata broti ya sasa. Mimi nitatumikia Mungu. Jo, kadi kuna kiona ya yako. Kama wanapeleka tu mbingu. Ah, tukora broti ya sasa. Mimi nitatumikia Mungu. Watu ni amen. Amen. Kanisa ni amen. Amen. Tukumbe ndo maraki, mantio ni Jehova. Eh. Yeruka uono ni ema unutine. Kata jiseche, mane uone utio negi loka ora, koso jiseche, magito wa mohor, e jomuda, e finigi. To an! Kono! An! Sema mi! Kuna koko ha! An! To an! Kono yoda! Wala ti, nije oba. What? Ni matek, matek, matek! Sema komu! Matek, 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 matek! Ni? An! No, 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 no. Kormani long ni Elkana kijo na watu wengi Elkana gi kijo kana na nyumba yake Bwana sifiwe. Amen. Kana ndio ni mama dola kwa mtongo ongore ya mtaro kama mimi wako alikuwa anakunywa pombe na okware timu alikendi na wengi umekufa peke yake. This is what an example. I'm saying not saying ha siseme yeye kama sema amen. Lakini ilikendi mwenyewe na shaye wewe mwenyewe ndio umetangwa Mungu ino chiu mwandu makota kori unaweza toa mali kwa upande wako pita kingolo moro mochunko kaninge na unatoa imesimamia jina lako nikajeto pokuare ye ajakoka tendo mwenye shaye mdo elbeno kuente kino nataka Mungu apate kumbali chao ni maja pingo cha wewe mwenye wako mwenye anaendesha pingo oye mapingo cha nukitakakobia anaendesha pingo vingi toka asubuhi hadi kwa mkale idikia mali anapita.
Aleluia! Yes. Mimi yuko macho leo tumeningi mama ni macho. Nimejua chini maneno na kufanya maisha ya mtu. Joshua macho kichunye. Joshua anasema kwa yake. Ndio karakena sahihi. Hawa wajitambua Mungu. Ndio karapoko mwenye sahihi. Hawa wajitambua. Yesu yateko. Kama unataka kutumika Mungu ndio tumia sahihi. Mimi ninatumika Mungu na leo. Sema na kumoshego la. Nimeshaona mahali amenitoa. Amenitoa mali ngumu. Na kana hiyo chako leo. Tangu mwanga ianze. Bora kama te. Amenitoa mali ngumu. Mano Yesu jateko. Niko watu ni hao. Niko inasema. Mimi. My call an. Kamai kwa jihoda. Niko jihoda. Mimi ina nyuma yangu. Wanatini Jehova. Joshua dogeo. Joshua taguni kwa nyuma. Rango kima maritina. Katazama maisha watu ni watu. Uwe vijoka. Akanena na awa. Chungwa kama kitu nikaweka yam wali chungwa tu kawaida nikilamo ni sente mamoko walikuwa na budu miungu itekaka nikigemo na chengi na chizi walikuwa na zibika pereo
Yes. Teko, teko, teko. Duongo dog ni Yesu, duongo dog ni jateko. Yesu Rabi. Unasemaje kwa roho yako ya ndani? Sasa unasema una kama baadaye. Unasema una kama baadaye. Pengine umeshanunua mabati. Unaona pesa mchungu kana oh. Hauna pesa ya kusimamisha nyumba. Onyesha siri. Wacha nikupe siri ya kusimamisha nyumba. Tema na mchure na sare. Jaribu utole Mungu. Yes. Come on, Yesu Jada Sarah. You won't go to the paradise.